Kwa kufufua Sony Sugar and the others, reform the sugar industry, improve the sugar industry. Look at even what I think our brother Mukisa, you love to help us. You're with UNOCTAD. These things they call, kwa sababu ya sukari kutoka inje za ngambo, kama hata hii ya Kenana Sugar, upande wa Sudan, inakuja na dofisha, mambo, we must renegotiate. Kwa hivyo watu wetu, kama vile Ochilo Ayako amesema, wapate kwamba maisha yao inabadilika kwa sababu ya kipawa Mungu aliwapatia sukari kulima miwa. Kule kwetu nalisha mbuzi. Ukienda zaidi gamia. Huko northeastern mahali tulikuwa tuliona maajabu kule. Mimi nilikuwa nashikilia microphone kadha hivi. Ndio ilikuwa kinga yangu ya mawe. Na watu wote ni Azimio wanasema baba. Lakini between themselves, kuna shida.